Pakistan ilianzisha operesheni kubwa ya kijeshi kwa kufanya mashambulizi ya anga na ardhini ndani ya maeneo ya mashariki mwa Afghanistan, hatua iliyosababisha vifo vya raia 36 na kujeruhi wengine zaidi ya 150 kwa mujibu wa serikali ya Taliban. Mashambulizi hayo ambayo yameelezwa kuwa miongoni mwa mabaya zaidi kwa kutokea dhidi ya raia katika miezi ya hivi karibuni yamezidisha mvutano kati ya nchi hizo mbili na kuongeza hofu ya kuzuka kwa mgogoro mkubwa wa kijeshi katika eneo la Asia Kusini. Kwa mujibu wa naibu msemaji wa serikali ya Taliban, Hamdullah Fitrat, mashambulizi hayo yamefanyika usiku wa kuamkia hii leo Juni 29 mwaka 2026 na yalihusisha ndege za kivita za Pakistan pamoja na vikosi vya ardhini vilivyolenga maeneo katika majimbo ya mashariki mwa Afghanistan. Alisema mashambulizi hayo yalisababisha kuuawa kwa raia 36 wakiwemo wanawake na watoto, huku wengine zaidi ya 150 wakijeruhiwa, wengi wao wakiwa katika hali mbaya. Fitrat amesema milipuko mikubwa ilisikika kwa saa kadhaa katika maeneo yaliyoshambuliwa, huku nyumba nyingi zikiharibiwa vibaya na baadhi ya vijiji vikiteketezwa kwa moto uliozuka baada ya mashambulizi hayo. Timu za uokoaji zilianza kazi mara moja zikiwatafuta manusura chini ya vifusi vya majengo yaliyoporomoka, huku ambulance zikiendelea kuwapeleka majeruhi katika hospitali mbalimbali za karibu. Serikali ya Taliban imeonya kuwa idadi ya waliopoteza maisha inaweza kuongezeka kutokana na uwepo wa watu ambao bado hawajapatikana chini ya mabaki ya majengo yaliyobomolewa. Wahudumu wa afya wameeleza kuwa hospitali nyingi zimelemewa na idadi kubwa ya majeruhi, huku madaktari wakikabiliwa na upungufu wa vifaa muhimu vya matibabu na damu ya kuwahudumia waliojeruhiwa. Kwa upande wa Pakistan, imethibitisha kutekeleza mashambulizi hayo, lakini ikasema kuwa operesheni hiyo ililenga maficho ya wanamgambo wa Kiislamu wanaodaiwa kutumia ardhi ya Afghanistan kupanga na kutekeleza mashambulizi dhidi ya Pakistan. Waziri wa habari wa Pakistani Ataullah Tara amesema operesheni hiyo ilifanyika katika majimbo ya Paktika na Kuna, ambayo Islamabad imekuwa ikitaja mara kwa mara ni maeneo yanayotumiwa na makundi ya wanamgambo. Pakistan imeeleza kuwa hatua hiyo ilikuwa sehemu ya operesheni ya kujilinda baada ya kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya vikosi vyake vya usalama. Mashambulizi hayo yamekuja siku chache baada ya wanamgambo wa Kiislamu kushambulia kambi ya askari wa Pakistan katika mji wa Karachi, kusini mwa Pakistan, na kuua wanajeshi watatu, tukio ambalo limeongeza shinikizo kwa serikali ya Islamabad kuchukua hatua kali dhidi ya makundi hayo. Hata hivyo, Taliban imekataa maelezo ya Pakistan na kusisitiza kuwa mashambulizi hayo hayakulenga wanamgambo bali yaligonga maeneo yenye makazi ya wananchi wa kawaida. Taliban imesema wanawake, watoto na wazee ndio walioathirika zaidi na kuituhumu Pakistan kwa kukiuka wazi uhuru wa Afghanistan pamoja na sheria za kimataifa kwa kuvamia eneo la nchi nyingine. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa kuongezeka kwa mashambulizi ya kuvuka mpaka kunaweza kusababisha hali ya hatari zaidi katika eneo hilo. Wanasema endapo pande zote mbili hazitachukua hatua za kidiplomasia kupunguza mvutano, kuna uwezekano wa kutokea kwa mapambano makubwa zaidi ambayo yanaweza kuathiri usalama wa Afghanistan, Pakistan na eneo lote la Asia Kusini. Tukio hilo limeongeza shinikizo la kidiplomasia kati ya Pakistan na Afghanistan katika kipindi ambacho uhusiano wao tayari ulikuwa umeharibika kutokana na tuhuma za pande hizo mbili kuhusu ugaidi wa kuvuka mipaka. Wakati Pakistan ikisisitiza kuwa itaendelea kuchukua hatua dhidi ya vitisho vya kiusalama vinavyoanzia Afghanistan, Taliban nayo imeonya kuwa itaendelea kulinda uhuru wa nchi yake na kwamba mashambulizi dhidi ya raia hayataachwa bila kulaaniwa. Kadri juhudi za uokoaji zinavyoendelea katika maeneo yaliyoshambuliwa, macho ya jumuiya ya kimataifa sasa yanaelekezwa katika hatua zitakazochukuliwa na pande hizo mbili, huku kukiwa na hofu kwamba endapo mvutano utaendelea kuongezeka unaweza kusababisha mgogoro mkubwa zaidi wa kijeshi na maafa mapya ya kibinadamu katika eneo hilo. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.